sikiliza mapigo ya moyo wangu. Hiyo ni dhahiri ya kwamba kweli na upendo mkubwa juu yako. Mapenzi yamekujaajaa, yaani umempenda Abii kiasi ya kuwa huwezi ukafanya shughuli zingine. Mbona umenifungia mlango daddy? Mimi mwenyewe nataka kwenda kuchukua viazi karai pale kibandani. Hawa mbwa koko wanaozunguka zunguka huku mtaani, wanatafuta watoto wa matajiri wachukue. Ndio wao waweze kuokoka na zile pesa. Ile figa yote ile rangi ile yatenga ile. Ya kutembea na mtu kama wewe ndugu yako. Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Anaenda kupa nini? Yule ni mharibifu tu. Mimi siwezi kuruhusu haya. Mbona mapenzi kwangu yamekuwa na changamoto kubwa namna hiyo? Kama minister wako wapi? Ma MP wako wapi? Mpaka aje kwa Jackson. Mapenzi yanashinda changamoto zote. Juzi nasikia ulikuza shamba na huku niambia. Sikiza wewe, usiniletee mambo ya mikasa sukasa hapa. Niko na big money. Sasa wataniita big daddy.